Hello, leo tutaongea na wamama. Msahau kusubscribe, kuna video nyingi za kuelimishana. Leo nataka kuongea na wamama, hasa waliozaa wasichana. Wana wasichana wakubwa. Jamani, msichana unamwona, ndo huyu ameshakuwa mkubwa, ndo huyu amebalehe. Jamani, ule msichana unamwogopa mtoto wako jamani, uliomzaa mwenyewe, umemnyonyesha mwenyewe, umembeba mwenyewe, yaani umempakata mwenyewe, umemfanya kila kitu mwenyewe, umemfunza kila kitu mwenyewe mtoto wako jamani. Eti amekuwa mkubwa, anakushinda. Amekuwa mkubwa, unamwogopa wewe. Yeye ndo umekuzaa sasa, unamwogopa mpaka kumwambia mambo mabaya pia unashindwa. Jamani, kweli unampenda mtoto wako? Usimwambie maneno mabaya, usimwambie maneno. Yaani unafaa umwambie mtoto haya mambo unayofanya ni mabaya, haswa anapochangamana na vijana na watoto wa kiume. Unamdanganya mtoto, unamwambia wanaume ni wabaya sana. Na wewe kila siku anamwona babake. Babake atamwona, ah, si wanaume bado, si wanaume ni wabaya tu. Mwambie mtoto mwanaume ni mbaya kwa sababu gani? Mwambie mwanaume ni mbaya kwa sababu ukilala na yeye, ukifanya na yeye tendo la ndoa, mwanaume, tendo la ndoa linafaa ukishakuwa mtu mkubwa, ukiolewa. Ukiolewa kisheria, kindoa, ndo unafaa kufanya nini? Kulala na mwanamume, kufanya tendo la ndoa. Mwelezee mtoto aelewe kile unachosema. Usijaribu kumgusagusa tu mtoto, vile unampenda unamwogopa, unasema siwezi kumwambia, haya ni mambo ya aibu, sijui nini. Akitiwa mimba unaanza sasa ndo kumuuliza. Unamuuliza nini? Na wewe ulimwambia, ulikuwa unamwambia hivi juu juu, unamwambia oh, wanaume si wabaya, wakupeleka kwa nyumba yake, mwanaume akupeleka kwa nyumba yake, ukilala na yeye ni vibaya. Mwanamume ana mbinu, si anamtaka kike? Si anamtaka? Atafanya bidii, hatalala na wewe, hatalala na yeye. Tumwambie usilale kitandani na sisi hatulali kitandani. Mimi sitafanya kama nimelala kitandani, mimi nitasimama. Simama kwa nikwambia usilale kitandani na mimi ni vibaya. Akwani hajalala, lakini amepata mimba. Hajalala na ule mwanamume, lakini amepata mimba. Unataka kumwambiaje mtoto wako? Mama, si uliniambia nisilale? Sawa. Unamwambia mwanaume achekewi. Badala ya kumwambia mtoto usifanye tendo la ndoa na mwanamume, mwanamume hafai kukugusa sehemu zako za mwili. Usimwogope mtoto wako jamani, usimwogope mtoto wako. Kuwa mkali kwa mtoto wako. Kuna taimu ya kucheka na taimu ya kumfunza mtoto. Jamani, nini? Mimi nitawaambia stori yangu vile nilikuwa na funzo, nitawaeleza angalau tusaidiane, tusaidiane mawili matatu, tusije tukapotoka kabisa jamani, watoto watushinde, tuchekwe. Kwa sababu mtoto wako akikushinda wewe ndo utachekwa, akikushinda wewe ndo utachekwa. Angalia mtoto wake amemshinda, ona
Amezaa watoto wawili, anaenda masomo amekatizia, amefanya nini? Na wewe inakuuma, si tumependa, inakuuma sana, lakini sasa utafanyaje? Hauna jinsi, hauna jinsi, kwa sababu umeshindwa kumsaidia mwenyewe. Na in case kama umepata hii video, tuelimishane. Unaweza niandikia, uniambie, unaniambia da Saida, nipe namba yako, mimi nafunza mpaka kwa nyumba, naweza kuja kumfunza, nifunze mtoto wako na niongee na yeye, nimpe ushauri. Jamani, mimi ni mshauri, na shauri. Unamshauri mtoto wako, na shauri wenye ndoa, na shauri, na shauri maneno tofauti. Bora tu uwe na shida yako nieleze, da Saida ni hivi na hivi, mimi sitajali, pale ninapoweza nitakushauri, tutasaidiana. Lakini tujaribu kabisa, tusishindwe na watoto wetu, wasitushinde kabisa. Watoto wetu tumewazaa wenyewe, jamani. Kwa nini mtoto wako akuudhi kiasi cha kwamba unamwona, yani unaudhika kabisa kumwona, kwa sababu unashindwa kumwambia? Naweza kukusaidia kukusaidia kumfunza mwanao. Jamani, mtoto akushinde, mtoto umemzaa mwenyewe, jamani, inaeleweka hii? Ndiyo, kuna watoto wengine ni vichwa ngumu, lakini hivyo hivyo mwambie, asije akakulaumu baadaye hujamwambia. Karibu katika chaneli yangu.